lazima tukubaliane. Ndio tuweze kutembea pamoja. So mimi nimeshukuru sana kufika hapa kwenu. Asante kwa kunikaribisha. Nimekuja na blanketi ya kulala. Bado nitakuwa hapa kwenu kesho. Nitakuwa tena hapa kwenu Thursday. Kwa sababu unajua Kisumu ni dala. Unajua mimi ni ongelo cha kutamba juu. Sasa nimekuja kutembea, kutembelea ongelo cha mama. Asanteni sana, mimi naona kuna wamama. Watu wa mama mboga sasa wako na rada. Naona mko chonjo sana. Na neto wakini mko juu, eh? Umeona huyu jamaa wa Wilbar wako area? Aya, so, kwanza, mimi nataka tukubaliane. Mbali na hii mambo yote tunasema, mwaka ujao, kazi yetu ya kwanza, kabla hawa watu waje kutusumbua na kusema kubadilisha katiba, kazi ya kwanza ni kuweka pesa ya serikali ili hawa vijana wapate kazi. Hiyo mambo mengine yote ingoje, ama namna gani? Tunaelewana? Kwa sababu hawa vijana ni watoto wetu, sisi ndio tumewazaa, tumewasomesha, wako na certificate, diploma, degree. Kama hawana kazi, wanatuletea shida. So ni kazi yetu kama serikali, agenda na waan, tuhakikisha kwamba these young people have a job to do. Sawa? Tunaelewana? Uwinjo? Tunakubaliana? Sasa, sasa, hawa wamama wa hapa sokoni hapa, hawa watu wama kidogo kidogo. Muko area. Na mnajua, si mnajua tumesema safari hii serikali tunaunda ni ya mahasla. Tunaanza na hawa wa chini hawa. Ndio tupandishe kila mtu. Si tumekubaliana? Tumesema kazi ni kazi. Hata ya mama mboga ni kazi. Watu wasituambie ya prime minister ni kazi peke yake, hapana. Hata hii ya mama mboga ni kazi. Si tunakubaliana kazi ni kazi jameni? Tunakubaliana kazi ni kazi? Tunakubaliana kazi ni kazi? Naona kuna mtu anataka kununuzia mahindi hapa. Nipe hiyo mahindi basi nikile. Acha huyo alete. Sasa itafika hapa kweli? Haya, inauzwa kwa pesa ngapi? Wapi mwenye mahindi wewe? Haya, wacha ninunue hiyo mahindi yako shilingi 10,000. Alafu sawa sawa. Sawa sawa. Alafu kwa ile kazi nyingine imebaki. Wewe huyu kijana unawapanga na mandani, lakini naona mimi tutapanga na kijana. Hii shule hii inaitwa nini? Sinolo. Iko wapi hiyo shule? Hapa chini. Ndio shule ya watoto wenu? Ndio wanasomea pale? Haya, kabla kesho asubuhi nitatumana shilingi 1,200 ya hiyo shule. Hiyo tunaona. Nenda hapo mpange vile shule yenu hiyo mtaendesha. Tunaelewana? Tunaelewana? Bas, mimi nawapenda sana. Mimi nimekuja hii Kisumu na tuko pamoja. Mimi mko tayari tuunde serikali pamoja na nyinyi mkisikia? Wesh, nitakupiga. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA harambee. Hawajasikia harambee. Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA, kazi ni kazi. UDA, kazi ni kazi.
sasa hawa mama mboga hawa nitawafanya nini? Nani kiongozi wa soko? Mko wengi. Haya, wacha nitafikiria, sitaki watu wapigane. Mimi nataka niseme asante sana, nawapenda sana na nawatakia baraka.